neno la Mungu lanena wazi kwamba Yesu alienda kutuandalia makao ili alipo na sisi tuwepo. Je, ndugu yangu, waupokee aje ujumbe huu? Kama sivyo angetuambia, kama sivyo angetuambia. Neno la Mungu lanena wazi kwamba Yesu alienda kutuandalia makao ili alipo na sisi tuwepo. Je, ndugu yangu, waupokee aje ujumbe huu? Kama sivyo angetuambia, kama sivyo angetuambia. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga.
usikose pale. Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtazamaji mpendwa mwenzetu kwa kujiunga pamoja nasi katika kipindi cha Biblia Usema. Karibu sana, kwa jina naitwa Moses Ongoro. Nami pamoja nanyi ni Ofula Wasea nikiwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Usema ili tuweze kujifunza zaidi. Na kabla tuanze, wacha tujiweke mikononi mwa Mungu. Baba utupendaye, tunakukulishia sante, umekuwa pamoja nasi tangu sabato iliyopita hadi tena imekupendeza tuweze kuwa hapa kwa ajili ya mafundisho yako. Bwana, kwanza sisi walimu tunajiweka mkononi mwako. Ebu Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi na kutufunulia zaidi yale ambayo ungependa tuweze kuwasilisha mbele ya wasikilizaji wetu, hata na watazamaji wetu ambao tuko pamoja nao. Tunaweka mkononi mwako, hebu nao uweze kuwabariki kupitia mafundisho haya. Anza nasi hadi tamati, na katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Asante. Kwa hivyo tunaendelea na mafundisho zetu. Tulikuwa bado, wale ambao wako na maswali tunaendelea kutuma, tuna record, alafu tukimaliza hii topic ambayo tunaendelea nayo tunaweza rudi tena tuendelee kujibu maswali. Kwa hivyo sabato iliyopita tulikuwa tumeanza kuangalia topic ya Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu tumeona ya kwamba lazima kila mtu ambaye anataka kuingia katika uzima wa milele lazima apokee Roho Mtakatifu. Na unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima utapata huyo Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ukisampokea, utajikuta ya kwamba anakupa uwezo wa kutenda mapenzi ya Mungu, na unatakaswa kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tukasema ya kwamba pia kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Roho Mchafu. Roho Mchafu ni yule roho ya utambuzi ambao kazi yake ni kupredict mambo ambayo yanakuja kutendeka katika maisha yako. Anachunguza maisha yako ajue ni nini nini nakusumbua, nani anakuroga, utapata mali namna gani, na mambo kama hayo. So kuna roho hizo mbili ambao lazima utofautishe kama Kristo. Na pia tukaona ya kwamba huyu Roho Mtakatifu Yesu Kristo aliahidi kwa wote watakao muamini. Na hiyo lazima tujue ya kwamba kila mmoja ameahidiwa Roho Mtakatifu, sio kiongozi wa dini peke yake ama sio nabii peke yake ndiye ameahidiwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo leo tunataka tuone, baada ya kupokea Roho Mtakatifu huyu ambao Yesu Kristo aliahidi, huyo Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja na nini? So topic yetu leo ni tunataka kuanzia leo tuangalie karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ni mbalimbali mbali. Kwa hivyo leo tuangalie hii karama za Roho Mtakatifu ni nini. Asante mwelekezi wetu Mwalimu Ongoro. Kama vile tumepata katika utangulizi, tumepata ya kwamba Roho Mtakatifu huja kwa watu wote. Lakini utapata kwamba kuna wale ambao wanajidai kwamba wako na Roho Mtakatifu, na wao wanapojidai hivyo utakuta wale ambao wanawahudumia wanawaogopa sana, kwa sababu akisikia tu yule ana Roho Mtakatifu bila kupambanua ni roho yupi aliye naye, sasa anamuogopa, sasa anamuheshimu kwa namna vyovyote. Lakini ama anamfuatilia anaosha kuna maji mahali anapokanyaga, utapata amewekewa carpet, yani zulia aweze kutembelea, asikanyage chini, kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Na anapojaribu kukugusa wewe, tayari umeshajiangusha pasipo kujua. Hata kuna kitu kinachokuangusha wewe, unaanguka tu pasipo jambo lolote kuangusha. Sasa wacha tuone Roho Mtakatifu Yesu alisema nini, ama wanafunzi wake walisema nini. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 38 hadi 39, inasema hivi: kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili, samahani, nianzie 38. Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro alizungumza kwa wote waliokuwa pale, sio wakuu wa dini, sio mapastor, sio mabishop, alizungumza kwa wote kwamba baada ya kubatizwa wataweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39 anasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu kwa mjia. Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio kwa watu maalum, bali ni kwa wote wanaotubu na wanaomkubali Yesu Kristo. Tuangalie huyu Roho Mtakatifu anapokuja, anapoingia kwako, anakuja na karama zipi? Anakuja na zawadi zipi? Tuangalie kitabu cha Wakorintho 12, Wakorintho wa kwanza 12 aya ya kwanza. Bayo sema hivi, Wakorintho 12 Wakorintho wa kwanza 12 aya ya kwanza inasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa hivyo tusiwe kama watu ambao hawajui, tusiwe kama watu ambao hawana ufahamu. Kwa hivyo Roho anapokuja inatuletea, kitu cha kwanza ni kuwa na ufahamu, ni yapi ambayo unatakikana kuyatenda mradi tu unapo pokea Roho Mtakatifu. Pengine mwalimu hapo, Paulo Biblia anaposema kwamba hataki mkose kufahamu habari za karama za Roho, ni kumaanisha kuna wengi ambao wamekosa ufahamu ya karama za Roho Mtakatifu. Ndio. Ndio sababu nakuta wengi wamepotea, wengi wanakimbilia waganga, wengi wanakimbilia wale ambao wanajifanya wako na Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kumbe ni roho baria, roho chafu. Na wanakuja na karama ambao sasa hao wenyewe ndio wamebeba hizo karama, wengine sasa wanakuwa watumwa wao. Sasa unakuta kwamba ukikosa kufahamu, naona ya kwamba kitu muhimu ni ya kwamba lazima tuwe na ufahamu juu ya karama za Roho Mtakatifu, ili usije ukapoteswa, usije ukahangaishwa ya kwamba wewe huna roho, wewe una karama, pengine kiongozi wa dini ana hizo karama. Sasa wewe ni uchi, wewe ni maskini ya kiroho. Sasa mambo kama hayo lazima tujifunze, mtazamaji. Kwa hivyo tuone, tuendelee angalia katika kile kitabu ambacho tumesoma hapo, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Wacha tuone aya 4 nayo inasema nini kulingana na hizo karama. Anasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Yani Roho akija na kuja na karama tofauti tofauti, lakini ni huyo huyo Roho mmoja ndiye anaye zigawa. Alafu 5 anasema tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Huduma, unaweza kuwa shemasi, unaweza kuwa mzee wa kanisa, lakini unamhudumia nani? Bwana yule mmoja. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo tunapopata kwamba Roho anapoleta karama, sio kwamba analeta ili yule ambaye anayepokea ajifaidi nayo yeye peke yake, bali analeta karama ili kila yeyote ambaye yuko pale kanisani wapi waweze kujifaidiana, waweze kujinufaisha. Pengine hapa mtazamaji, kuna kitu ambacho umetajwa pale. Tunapoongea juu ya karama za Roho Mtakatifu, kuna utatu mtakatifu ambao imetajwa pale. Unapata Bwana ni yule yule ambao ni Bwana Yesu. Unapata Roho ni yule yule Roho Mtakatifu. Unapata Mungu ametajwa pale. Utatu mtakatifu wote wanahusika katika hii kazi ya kupeana karama. So hatuwezi kuwa na magawanyiko. Na ndio unaona mwalimu anaendelea kwa kutueleza ya kwamba
lengo ya Mungu kupeana karama ni nini. Wengine wameelewa hizi lengo za karama kwa njia mbaya. Wengine wanafikiria ya kwamba hizi karama ninapopokea ni kujitafutia mali, kujitafutia umaarufu, yani kujitafutia kwa vitu nyingi sana. Sasa nikisapokea karama, sasa mimi ninakuwa huko juu na wengine sasa wananihudumia. Wengine wananipangia barabara, wengine wananiwekea carpet, wengine wananiinua, wananibeba. Lakini sasa lengo ya kufaida lengo ya hizi karama tunapata katika turudie hiyo mstari wa 10 mstari wa 7. Wacha tuone mstari wa 7 inasema nini. Katika kitabu cha Korintho wa kwanza 12 aya 7 inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Yani unapopata karama ya Roho Mtakatifu, sio wewe ujinufaishe wewe peke yako, bali unaitumia kumuinua mwingine, unajinufaisha nyote, sio kwa kusudi lako peke yako. Huo ni ubinafsi. Sasa lengo kuu la roho, karama ya Roho Mtakatifu ni kujinufaishiana, yani unasaidiana kujinuana katika mambo ya kiroho, sio mambo ya dunia hii. Ndio. Pengine kwa kuongezea pale, pia unapata Yesu mwenyewe alianza kufundisha wanafunzi wake jinsi ya kuelewa lengo ya kipawa kutoka kwa Mungu ama karama zozote kutoka kwa Mungu. Unapoangalia pia katika kitabu cha Yohana 12 kuanzia 28 hadi 30 pale, utapata Yesu pia alipopokea kuna sauti ilipotoka mbinguni ambao pia ni kipawa cha Mungu, ilipokuja kwa kupitia kwa Yesu, anajibu akajibu wanafunzi wake lengo ya hiyo kipawa ama karama ilikuwa ni kufaidi nani, yeye mwenyewe ama mtu mwingine. Tukiangalia vile Yesu alivyotamka kuhusu Roho Mtakatifu ama karama ya Roho Mtakatifu, tusome kitabu cha Yohana 12 28 hadi 30 ambayo inasema, Baba ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. 29 Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo, wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Kwa hivyo unaona sauti ilipotoka mbinguni, Yesu mwenyewe alikana ya kwamba wale waliokuwa pamoja naye waliposikia ngurumo, Yesu aliweza kuambia ya kwamba hiyo sauti haikuwa kwa sababu yake mwenyewe, bali ilikuwa kwa sababu ya hao ambao walikuwa pamoja naye. Kwa hivyo wewe mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana Yesu, unapopokea karama yoyote ile ya Roho Mtakatifu, isiwe ni kwamba ni yako peke yako. Unaitumia kumuinua mwingine katika hali yake ya kiroho. Vile ambavyo Yesu aliweza kusema ile sauti ilipotoka mbinguni, wale walidhania kwamba ile sauti ilikuwa ni ya Yesu Kristo, lakini Yesu alisema kwamba hiyo sauti ilikuwa kwa sababu kwa ajili yao ambao walikuwa pamoja naye. Pengine mwalimu, hapa ingekuwa ni ya kwamba ni wale ambao wanajiita manabii wakati huu ama viongozi ambao wanaitwa powerful men of God, yani wale ambao wanaonekana na washiriki kama watu ambao waka na upako, ndio wangepata siku hiyo, ndio wangepata hiyo kipawa cha sauti kutoka mbinguni na watu wasikie kwamba nabii anaongea, anapata sauti kutoka mbinguni. Je, mambo ingekuwaje? Saa hii ungepata ya kwamba watu wanamwabudu huyo nabii. Saa hii ungepata watu sasa zaidi ya kusafisha barabara na maji ama kuweka carpet, wangekuwa wanambeba na mkono hawezi kutembea akikanyaga chini. Angekuwa Mungu wao. Angekuwa Mungu wao sasa. Lakini sasa Yesu anasema yeye hiyo sauti haikuwa kwa ajili yake, na hakutumia hiyo sauti
kunyonya, kunyonya washiriki. Kwa hivyo unaona kwamba hawa wanafunzi wa Yesu baada ya kupokea Roho Mtakatifu na karama za Roho walitumiaje? Kwa sababu lengo mara ya kwanza tunajaribu kuangalia lengo ya karama za Roho Mtakatifu. Na tunaona wale ambao walikuwa wa kwanza kupokea karama za Roho Mtakatifu kama wanafunzi wa Yesu walitumiaje hizo karama? Kujinufaisha ama walitumia kuna, kwa ajili ya wengine? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba lengo la kupokea karama za Roho Mtakatifu ni kusaidia, kufaidi wengine, kujenga kanisa, sio kujijenga wewe mwenyewe kimali, kiutajiri, yani unapata umaarufu kupitia kwa haya yote. Asante. Na ndani katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya pili ndio unapata wale ambao wanadai kwamba wako na Roho Mtakatifu wameweza kuitumia vibaya kuwalagai wengine. Na vile ambavyo Yesu mwenyewe alisema ya kwamba wanapotea kwa sababu ya kutoelewa maandiko, na ndio unapata ya kwamba wametumia hizo karama kwa kujinufaisha wenyewe, yani wamejinua wenyewe. Lakini angalia katika kitabu cha Matendo sura ya pili, tasoma kuanzia aya pili mpaka 11. Twende tu pole pole ili tupate kuwa na ufahamu. Inasema hivi: kukaja ghafla toka binguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaona hapo wote walijazwa na ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Yaani wote waliokuwa pale siku hiyo, kila mmoja wao, sio mtu mmoja. Na tena tunapata kwamba wote walianza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ina maana gani? Mimi ni Mjaluo, kwa hivyo nitasema kwa lugha nyingine ile ambayo Roho inataka nizungumze. Kwa mfano, naweza kusema kwa lugha ya Kikamba, wenzangu hapa naweza kusema kwa lugha ya Kidigo, na vivyo hivyo kwa kila mmoja wao. Na wote waliweza kusikilizana, yani angesema Kidigo mimi ningemuelewa, mimi ningezungumza Kikamba angenielewa. Sio vile kusema raba chap shasha alafu uelewe huyu mtu anasema nini, anaropoka maneno ambayo haeleweki. Pengine mwalimu, hapo napoendelea pale, kuna lugha ambayo imetumika pale katika Biblia kwamba wote waliokuwa ndani wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndio. Ni kumaanisha inatimiza ile lengo ambayo Yesu alileta, ambayo anasema ya kwamba wote watapewa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hiyo, hata ukisoma hiyo Matendo 2 kuanzia 17 na 18. Anasema Mungu alisema nitamwaga Roho Mtakatifu kwa kila mtu, kwa watu wote, wadogo kwa wakubwa, wamama kwa wazee, na watamwagiwa Roho Mtakatifu, sio kiongozi wa dini peke yake. So tunapata pale ya kwamba huyo Roho alipokuja siku ya Pentecost, sauti ikatoka binguni. Kama kumbuka ile ya Yesu, mahali tumesoma Yesu pia siku ile alikuwa na wanafunzi, sauti ikatoka binguni, na watu ambao walikuwa pale wakafikiria ni ngurumo, wengine wakafikiria ni nini, lakini Yesu akasema imetoka kwa ajili yenu, sio kwa ajili yangu. So tunataka kuona, tunaona hapo ya kwamba siku ile Roho Mtakatifu amekuja kwa wanafunzi, sauti ikatoka binguni, ndimi za moto ikaonekana. Tunaona ilikuwa kwa ajili ya hao wanafunzi ama ilikuwa ni kufaidi wengine? Ndio unaona ya kwamba sasa wale ambao walifaidika sana siku hiyo ni wale ambao walikuwa makabila mbalimbali, ambao sio Wayahudi, ambao hawanaelewa lugha ya Kiarabu Kiyahudi, bali walikuwa makabila zingine ambao wangekosa kufaidika kwa sababu ya lugha. Lakini sasa tunaona Roho Mtakatifu anapeana karama ya kufaidi. Nikiendelea aya tano, baada ya hayo maelezo, na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake
mwenyewe. Kila mmoja aliwasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe. Sio ile unasema Ramba shandara kitabu, haleluya. Na hiyo ramba shandara, hakuna mwenye ambao anaelewa. Jirani yako hafaidiki, we mwenyewe hufaidiki. Lakini kitu ambao unatumia, unataka umaarufu, kujulikana wewe una roho, sio kwa ajili ya kuokoa wengine. Lakini ya wanafunzi wa Yesu, tunaona ya kwa wamepakia roho, wameongea katika lugha ya wengine ili waweze kuokoka. Tutaendelea uone kama waliokoka ama hawakuokoka. Saba inasema wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Naona walisikia lugha yao ambao walizaliwa nayo, na wale ili hali wale walikuwa wa Galilaya. Tisa nasema Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu. Ni kumaanisha mwalimu, hata Mjaluo kama ungekuwa huko siku ile ungesikia lugha ya Kijaluo wakiongea. Kama ungekuwa Mkikuyu siku hiyo ungekuwa pale, na wewe ni mmoja wa watawa wa Kristo, basi ungesikia Myahudi akiongea Kikuyu na unasikia anasema nini, Mungu anasema nini. Kama ungekuwa Mluya siku hiyo ungesikia siku hiyo wakiongea Kibukusu, ama wengine ungekuwa wakiongea Kinandi kama wewe ni Munani. Sio kwamba walikuwa naongea kitu ambao ilikuwa ni kufaidi sisi ama watu ambao hawajajua Mungu siku hiyo. Nikimalizia nasema Wakreta na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Sio matendo ya makuu ya kibinafsi, ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Kumaanisha nini? Unapokuwa na karama ya Roho Mtakatifu, sio useme matendo makuu yako ama ujinue wewe, unainua ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hapa unaona kwamba walikuwa wanainua ukuu wa Mungu. Naam. As God as the mightiest. Sio kwamba sasa Petro anaitwa the mightiest prophet of God. Ama Yohana sasa ndio siku hiyo anaitwa the mightiest. Ama yani mtu wa ajabu. Hawa wakajinyenyekea. Na tunaona ya kwamba baada ya kujinyenyekea wakainua makuu ya Mungu. So God is the mightiest. Mtu ambaye anapokea karama za Mungu anainua Mungu kama the mightiest. And mtu ambaye ni yule ambaye anastahili kuabudiwa, sio wewe mwenyewe. Naam. Kwa hivyo hapo tumeona vile karama ya Roho ilivyofanya kazi ili wafaidi wote siku hiyo ya Pentecost, sio mtu mmoja peke yake. Na tunaona ya kwamba ni Mungu ndiye aliyeweza kuinuliwa. Yaani wote walijengeka katika mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Na pia tuone katika kitabu cha Matendo 2:37-39 tuone tena kuna jambo pale tupate kujua. 37:39 Matendo 2 inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Unaona sasa hawa ni wale ambao walisikia wale wakizungumza katika ndimi tofauti tofauti, waliweza kusikia lugha tofauti tofauti na wakaelewa walikuwa kisema nini. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naona akasema sasa wale walioulizwa wafanye namna gani, Petro aliwaambia wapate kutubu kisha wabatizwe, alafu watapokea nini? Kipawa cha Roho Mtakatifu. Mwalimu, kuna jambo hapo. Naam. Hiyo swali ambao wanafunzi wa Yesu ambao walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu na wakapokea Roho Mtakatifu, sio roho ya utambuzi. Hapana. Sio roho mchafu. Ndio. Saa hii hao ambao wanajiinua badala ya kuinua Mungu, wangeuliza baada ya watu kuona maajabu,
wanaotenda hao washiriki wangeuliza tufanye nini, jibu ingekuwa nini? Murushe pesa kwa M-Pesa. Toa fedha. Fanya hii. Inua nini? Yani hiyo ndio jibu ambao wangepewa. Lakini wanafunzi hawakusema rusha pesa kwa M-Pesa. Hao wakasema muweze kutubu na muweze kubatizwa, muweze kupokea Roho Mtakatifu ili muingie katika ufalme wa mbinguni. Lengo lao ilikuwa ni kuinua ufalme wa mbinguni. Haikuwa ni kwa ajili ya kujinufaisha hao wenyewe. So tunaona wangapi ambao mwisho wake waliokoka siku hiyo. Kwanza kabla tuone, kuna mwingine unifurahisha sana nikitazama runinga, katika matendo yao katika runinga. Yeye sijui nisema na roho ya kuchimba chimba vitu, yani ana roho ya kuchimbua mambo ya uchawi. Sasa anapokuja kwako na kitu anachouliza ni jembe, badala kukuletea injili ya wokovu. Na unapompa jembe anaenda mahali na anachimba, akichimba anatoa vitu. Sasa wewe unapomtazama unaona ai kweli huyu ana roho. Sasa unamenzi badala ya kumenzi Mungu. Tuone 39 anasema nini. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana. Hebu mwalimu 41 pengine ndafu tu. Ikienda 41 anasema nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Naona kazi ya Roho Mtakatifu. Wote walioweza kupokea injili siku ile waliweza kubatizwa na walipata 3,000. Kwa nini wewe uhudumiwe na mtu ambaye ana roho mchafu akisha kutolea hayo mambo ya yani vitu vichafu vichafu? Sasa anakuacha hivyo na hatoki bure hapo. Lazima utamlipa pesa fulani. Kwa hivyo tuko na Roho Mtakatifu. Yeye ana karama za Roho Mtakatifu. Then tuko na roho mchafu, kwa Kiingereza nasema evil spirit. Evil spirit inaangalia vitu evil, yani mabaya. Nani anakuroga? Shida iko wapi? Yani shida ndio anaangalia. Haangalii mazuri, mema ya Mungu. So lazima utofautishe kati ya hizi karama. Karama zile ambayo inakusaidia kukaangalia, angalia zile evil things, evil spirits, mambo kama hayo, chunge nao. Pengine Petro pia akaendelea kutupatia lengo, kwa sababu lengo bado tutaendelea na hii mafundisho kuangalia sasa karama hizi ni zipi. Leo tulikuwa tunajaribu kuangalia introduction, tuone lengo ya hizi karama ni zipi. Tumeona lengo kuu ni kufaidi wengine, kujenga kanisa, kujenga wengine, sio kujijenga wewe mwenyewe ama kujitafutia mali. So Petro anaendelea kusema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 aya 10. Petro naye ana jambo pale anatuambia, anasema hivi katika aya 10: kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Unaona anasema tuzitumie kwa njia ya kuhudumiana, kujengana, kuinuana, sio kwa ajili ya yangu mimi peke yangu, hapana, ni kwa ajili ya kufaidiana sisi sote. Ukiwa na karama ya pengine ya kuomba unaitu, sio kujiombea kibinafsi, unaombea na wengine wote. Kama ni karama ya uponyaji ni kwa wote. Na kama ni ile ya kuongea katika lugha, sio wewe mwenyewe ndio unajiongelesha, wewe ndio unaelewa nini hata na wengine hawaelewi chenye unasema. Pengine Yesu anapoendelea kuongea juu ya hizi karama, mambo ya kufaidi wengine, na sio anakataza mambo ya kutafuta faida kupitia kwa karama ambayo anatupatia, karama hizi za Roho Mtakatifu, akaendelea kusema nini pale katika hiyo tano mpaka tisa. Tuone Yesu alisema nini kuhusu hizo karama. Anasema hivi: hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema katika njia ya mataifa. Tunapata katika kitabu hicho cha Mathayo 10 aya 5 hadi Mathayo
5 hadi 9 inasema, hao tena shara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, ufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mpate bure, toeni bure. 9 anasema, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Kwa hivyo hapa Yesu alitoa onyo kali. Sisi tumepokea bure kama wale tenashara. Sasa sisi ndio tenashara, wale wanafunzi 12 wa Yesu ambao wamebakia. Kwa hivyo alitupatia bure, na sisi pia tuweze kutoa bure. Tusitumie karama zetu kujinufaisha. Tusitafute utajiri wa dunia hii, bali tutafute utajiri wa mbinguni. Mwalimu mtazamaji, unajua kuna vitu zingine ambao tunaposoma katika Biblia ni vizuri tutilie manane. Yesu anaposema jambo fulani, wanafunzi mitume hao waliposema na ikaandikwa katika Biblia, ila itakuwa ni kwa faida yetu ukiifuatilia. Ukiwacha maandiko nje, utakuta ya kwamba mtu anakuja ambao ako na roho mchafu, roho ya utambuzi, roho ya kudanganya watu, roho ya kujinufaisha mwenyewe, roho ya kujiinua badala ya Mungu. We unafikiria hiyo ndio roho, kumbe anakupoteza. Yesu mwenyewe amesema ya kwamba wakati ambao umepokea hizi karama za roho, sasa anatuma wanafunzi wake. Watakuwa na karama za kuponya, za kuomba, na kuhubiri, na kufanya mambo haya yote. Lakini akasema, msipokee pesa. Ati sasa baada ya kuenda pale, tuma kwa hii mpesa, uombewe, tuma kwa hii mpesa, nikutabirie, tuma kwa hii mpesa, nikufanyia mambo hayo. Hizo karama sasa, unaposikia mtu ako na karama hizo za kutafuta fedha, basi hizo ni karama za roho mchafu, roho mtaka vitu, roho ambao ni ya utambuzi. Yeye kazi yake ni kutambua, kupredict vitu. Hii itakuja fanyika, hii itakuja fanyika. Hizo ndio roho mchafu ambao inaendea ulimwengu nzima na kukupoteza. Kwa hivyo kitu ambao tunajifunza pale ni ya kwamba karama za roho, lengo ya karama za roho mtakatifu ni bure. Kila kitu ni bure. Unahubiri bure, unafundisha bure, unafanya, unaombea watu bure, unafanya kila kitu bure. Lakini ni tofauti na ile karama za roho mchafu. Pengine mwalimu, kuna tuone wale ambao wako na hizi karama za roho mtakatifu, roho mchafu ya utambuzi, wanafanya nini? Wacha tuone katika Matendo, kitabu ambacho tulisoma, Matendo 16. 16 hadi 19. Matendo 16, 16 hadi 19. Anasema hivi. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Pengine mwalimu ongea hapo kwanza. Hapa tunaona kijakazi mmoja alikuwa na pepo ya uaguzi, na alikuwa na mabwana. Kiingereza inasema the spirit of prediction, ana predict vitu. Kutambua. Yani anakuangalia, anasema, wewe kesho pengine utaenda ngambo. Unataka kwenda wapi? Utaenda, sasa anakutambulia mambo kama haya. Sasa kuna kina Petro alipo, kina Paulo walipofika mahali huyu kijakazi alikuwa, walimpata akiwa na hiyo pepo ya uaguzi, na aliweza kuwatajirisha wale mabwana zake, kwa sababu baada ya kutambua walikuwa kilipwa pesa. 17 anasema, maybe say ruka 19 kwa sababu mwalimu atakoja wakati imeisha. 19 anasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Yani sasa baada ya Paulo kumkemea yule pepo na kumtoka, wale bwana zake waliona kwamba faida zao imefanya nini, imewatoka. Na bila shaka, bila shaka utaona ya kwamba huyu aliye ambaye ana roho mchafu, roho ya utambuzi, wakati ambapo nguvu zake zinarudi chini, unakuta ya kwamba sasa anapokujaribu kukutabiria maneno hayafanyiki vile ambavyo unatarajia.
kuona ya kwamba naye pia watu wanafanya nini? Wanamtoroka. Sasa hiyo inamaanisha nini? Hiyo karama yake ama roho mchafu aliyekuwa nayo ilikuwa tu ni kujinufaisha yeye mwenyewe. Sasa unaona kina Paulo na Sila hao walikuwa na karama ya kujenga ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Pengine mwalimu, hapa tunaona ya kwamba kama mtu pengine alikuwa na roho, karama za Roho Mtakatifu, ataendelea na wakati ile atakapoendelea kutafuta fedha kinyume cha amri za Mwenyezi Mungu, utakuta ya kwamba huyo roho lazima aende. Mungu atachukua Roho Mtakatifu, roho wake, na hizo karama atazichukua. Lakini ukiona anaendelea, basi sio huyo, sio ni wa Mungu, basi hiyo ni ya dunia hii, ile roho mchafu. Ndio unaweza endelea kuchukua fedha, unajaza akaunti yako na kila pata, na una magari makubwa na bado unaendelea. Hizo ni roho mchakachivu, roho mtakachafu, taka vitu. Lakini roho wa Mungu lazima ni free, na hiyo hauna haja na vitu zingine. Pengine tuangalie tunapomalizia, tuone lengo ya karama za roho mchafu ni zipi. Tuone karama za roho mchafu ni zipi, wao anahitaji yapi. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 6:25-34 inatuambia hivi. Mathayo 6:25-34 inasema, napo mwalimu atakaposoma, kwa sababu hakuna wakati wewe utasoma nyumbani, tutasoma tu 25 alafu turuke 31 mpaka 34. Wewe utasoma yote ukiwa nyumbani. Anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambieni, musisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? 31, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na kwa hivyo tunapata roho chafu ama karama ya roho chafu ni kushughulikia mahitaji ya kimwili. Tunapata anahangaikia chakula, mavazi, yani anakuroga taishi namna gani, yani anahangaikia sana mambo ya dunia. Lakini Roho Mtakatifu, yeye kazi yake ni kujishughulika na mambo ya kiroho ya kibinguni. Ndio. Na tunaona mwalimu mtazamaji, haya yote tunajifunza ili tuweze kupata barabara uingie katika uzima wa milele. Yesu anasema karama za Roho Mtakatifu kazi inakusaidia kutafuta mambo ya ufalme wa mbinguni. Lakini zile karama za roho mchafu, roho mtakavitu, unapopokea inakusaidia kutafuta shida ya dunia hii, mahitaji ya kidunia. Vitu utakula nini? Utavaa nini? Nitaishi namna gani? Mambo ya kesho itakuwaje? Manabii, kanio wewe saidia kutambua mambo ya kesho itakuwaje? Nitaenda Amerika, nitakula, nitakwata faida. Hizo ndio vitu ambayo inasumbua, na Yesu anasema hiyo ni watu wa mataifa, watu ambao hawajui Mungu. Wanaongozwa na roho mchafu. Sasa karama, lengo leo tulikuwa tunajifunza lengo la karama za Roho Mtakatifu ni zipi. Na tumeona lengo kubwa ni kutafuta ufalme wa mbinguni, lengo kubwa ni kufaidi wengine. Wewe una kipawa, una karama hizo, yani sio kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini unataka wengine waokoke. Pengine mwalimu, unapoangalia tena katika hiyo Yohana, ingawa muda wetu umeisha, lakini utaona katika hiyo Yohana 6 Yesu pia alikuwa anaendelea kufundisha watu hayo, mambo hayo ya kwamba msishughulikie mambo ya chakula, vitu ambao inaisha, mambo ya dunia hii ambao ina mwisho wake. Jishughulikia neno la Mungu peke yake, jishughulikia mkate unaoishi milele, Yesu Kristo, maneno ya ufalme wa mbinguni, hiyo ndio unayeshughulikia. Wacha nisome Yohana 6:26. Anasema Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Hiyo ni roho chafu. Walikuwa wakimfuata Yesu kwa sababu ya mkate. Alafu 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Wakauliza swali, basi wakamwambia, fanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akamwambia, hii ndio kazi ya Mungu, waminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Okay, hapo mtazamaji, kwa ajili mambo hayo tutaendelea sabato ijayo. Unaona Yesu anawaambia, anakutana na watu ambao kazi yako wanatafuta miujiza, karama za miujiza. Wanataka kuona miujiza, wanataka vitu ambao watakula, watataka. Na Yesu anawaambia, wacheni na mambo hayo. Nyinyi mnanitafuta tu kwa sababu ya mambo hayo. Sasa hii mtu ukiuliza, watu ambao wanafuata hawa manabii ambao wanasema ni mightiest, watu sababu gani ambao wako nayo? Ni kwa sababu wanataka chakula, kwa sababu mtu ana nyota yake imepotea, kwa sababu mtu anaogopa, anarogwa. Yaani kuna vitu nyingi ambao yani wa dunia hii. Lakini Yesu anasema waachane na mambo hayo, fuata neno la Mungu. So sabato ijayo tutaanza kuangalia hizi karama moja moja ni zipi, hizi karama za Roho Mtakatifu ni zipi. Leo tumefika pale, tumeona lengo kubwa ya karama za Roho Mtakatifu ni kufaidi wengine, na sio ya kupokea fedha, na sio ya kutafuta mambo zingine. Ni ufalme wa mbinguni pekee yake. Na tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kutupatia nafasi hii ya kipekee. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mafunzo ambayo tumepata kuwa nayo. Hebu yale yote ambayo tumeweza kuyapokea kutoka kwako, tumeyapitisha kwa njia ya runinga iweze kuwafikia watazamaji wetu. Bwana, tunaomba uzidi kuwafunulia kupitia maandiko yako matakatifu ili wapate kuwa na ufahamu zaidi. Ni kweli kwamba wengi wamepotea kwa kutojua na kufahamu maandiko yako. Bwana, naomba hebu yale yote ambayo tumeweza kujifundisha kwayo yapate kuwa baraka katika maisha yetu. Kuwa nasi hadi wakati mwingine, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. So kwa hivyo tunashukuru. Kama kuna swali, utaendelea kutuma kwa 0722488993. Imeandikwa pale katika runinga yako. Na pia endelea kufuata mafundisho haya kupitia kwa YouTube, Biblia Usema Bungoma Central. Alafu ujisubscribe na tutaenda pamoja. Amka, amka, tuko kwa mlima, mlima ule ule wa zamani, mlima unaoleta wokovu, mlima uitwa Kalivari. Amka, amka, tuko kwa mlima ule ule wa zamani, mlima unaoleta wokovu, mlima uitwa Kalivari. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, toleo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, toleo mfuate Yesu. Yesu kuna raha tele, uje kale nafsi yako ndugu nifuate, taji milele ya kungoja. Nina habari njema kwako, kwa Yesu kuna raha tele, uje kale nafsi yako ndugu nifuate, taji milele ya kungoja. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, toleo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, toleo mfuate Yesu. Sikiza wito.
usifanye moyo mgumu. Sikiza wito wake Bwana, njoo leo mfuate Yesu. Sikiza wito wake Bwana, usifanye moyo mgumu. Sikiza wito wake Bwana, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa. Usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa. Usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa. Usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa. Usifanye moyo mgumu.